Umeendeleza matokeo mazuri kwenye ligi ya FKF mchini kwa kuwapiga Bidco United na magoli matatu kwa nunge. Kwenye matokeo mengine ni kwamba Shabana FC umeendeleza ubabe wao kwa kushinda mechi ya pili kwa kuwapiga Nzoia Sugar goli moja kwa nunge kwenye mechi ya raundi ya 11 ya kandanda. Kwenye matokeo mengine FC Leopard wamelazimika kutoka sare ya goli moja kwa moja dhidi ya Bidco United. Ted, bila shaka mechi ambayo unaiona kwenye ninga yako ilikuwa ni kati ya KCB ambao wamepiga bila shaka ambao wameshinda magoli matatu kwa nunge dhidi ya Bidco United. Moja